Odemba mwanangu. Yes baba. Hivi yule mzungu alisha kuja tena hapa kwenye kasri? Manake naona kimya sana. Hapana, sijauona huo ugeni. Kwani baba umekubali kuuza eneo la kifarume? Ndio, nimekubali bila mushkeli yoyote. Kilichobaki haje yeye, tuseni tu mkataba tumalize hili jambo. Lakini baba, hao wazungu umewaamini nini? Kwani tusije tukakaribisha madui hapa kwenye ngome tukajutia baadaye, itatugharimu sana baba. Haiwezi kutokea hivyo, sababu ngome yetu inaogopeka sana sana. Tumepigana vita vingi mno. Ila baba yako mkubwa ndo ananipa mashaka mashaka hivi. Baba, unakosea sana. Umebadilika toka wazungu waje. Alafu kuhusu wewe na baba mkubwa, nyinyi ni ndugu, haya maeneo ni yenu. Sasa lazima tu atamaindi, sababu ajalizia. Hey, inatosha Govinda. Na wewe unataka kunipinga? Mimi kama mfalme mkuu natakiwa nipewe heshima yangu ya kusikilizwa. Naomba huu mkataba upite haraka sana. Du, mbona baba kabadilika sana hivi? Wazungu wamempa pombe au mbona sielewi? Ila hapa kuna jambo natakiwa mimi nilifanye. Yule mzungu akija, anatakiwa nihakikishe asikutane na mfalme. Yaani nakutana naye njiani, namtandika kidogo, namfariji kidogo, namuumiza kidogo, mpaka ye mwenyewe atasema ngoja naweza kufanyia kazi sasa. Sasa alikwambia urudi hapa mzima ni nani? Si ungekufa tu kabisa. Wewe ni stupid, yani una bunduki na umeshindwa kuua huko watu eh? Hapana bosi, niliogopa kutoa bunduki sababu nilikuwa kwenye utawala wa watu. Sasa nakupa siku tatu, urudi huko ulipopigwa ukaombe msamaha, ili mradi mission yangu isiharibike, ili mradi mission yangu iende sawa. Na kama ikifeli mission yangu na kukiri yuu babu wewe. Muda umeisha kabisa, natakiwa nimfuate mfalme Odere nikamalize mizimu pamoja na miungu. Mtanisamehe sana juu ya hili, maana mali ni za baba yetu sote. Anataka kunigeuka, lazima nimuonyeshe cha mtema kuni. Hapa ngoja niende kwa bibi nikachukue nguvu, atakuwa kasha nisamehe. Oh, Madam Elizabeth, naona unapanga mipango ya kutoka kwenye kasri. Hapana, usinogope, sijaja kwa ubaya, lakini leo hakuna mtu yoyote kutoka kwenye ngome, sababu huko nje hali sio shwari, kuna machafuko kidogo. Kwa hiyo inatubidi wanakasri wote kukaa ndani, sijui tumeelewana. Sawa Kamanda Odemba. Hira mi, nilikuwa nataka kwenda Beyayudi, kuna divai zangu nataka nikazipokee, yani nikazifate. Bila kwenda mimi zitapotelea huko huko, please. Hapana, kwa leo haitawezekana Marikia, labda siku nyingine, naomba tuelewane. Nipo kama kamanda hapa, naomba kwa wewe utulie, usitake nitumie nguvu zangu, sawa? Yani angejua jinsi nilivyokuwa simpendi huyo mpumbavu, ananinyanyasa tu kwa sababu ya nguvu zake. Ila na mimi nikizipata za kwangu, nikizipata nakwambia atakoma, nitaua kila mtu. Nitamua mfalme, babake pamoja naye mwenyewe, wote nitawaua. Acha niteseke hicho kwa kitambo kidogo, ila nikipata kaupenyo atanieleza vizuri mimi ni nani. Sijawahi shindwa. Hey kamanda, hakikisha ulinzi unakuwa sawa. Hakuna mtu yote kutoka wala kuingia. Sawa, nafikiri tumeelewana. Usije kwenda kinyume na maelekezo yangu. Na mgeni yote akija, naomba nipate taarifa, maana siku zote hizi nitakuwa na nyinyi hapa. Tumeelewana nafikiri. Hakuna shida bosi Odemba, nitafanya kama vile utakavyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ondoa shaka kabisa.